Na baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali ushuru wa nyumba za bei nafuu, Wakenya wametoa hisia mseto, wengi wao wakiunga mkono uamuzi wa mahakama. Na mimi nataka nimuongeleshe rais wetu moja kwa moja kwamba aheshimu uamuzi wa mahakama. Kuhusu affordable housing, mahakama ilishasema kwamba ilishaamua kwamba isimame kidogo tupate muongozo. Na nataka niseme kwamba hii maneno ya affordable housing, hautaingia kwa nyumba kama una chakula. Chakula ndicho muhimu, watoto waende shule, nyumba tutajenga baadaye. Kwanza uchumi urudi chini. Mimi Kenya naweza sema resort tunakupenda na si mimi tunakuchagua, tutakukataa. Lakini venye imefikia saa hii, maisha ya saa hii, kama naongea kwa niaba ya mayuti, ukinicheki mimi ni kijana mdogo, imagine sina yani. Nobody is above the law. Hata kama ni president is under the law. So kama sheria inataka kufuatwa na mahakama, mimi I'm supporting the judiciary. Unaona hata watoto sasa vile tunaanza kushughulika, hatuna hata pesa ya kununua hata vitabu hata nini. Kwa mimi sitaki kabisa, hata bodaboda si unaona inasumbuka. Hatutaki kabisa, nimekataa. Ile ambayo walisema kwamba kurasimisha watu ku mambo ya nyumba, sisi hatupendi. Kwa hakika uchumi umekuwa ngumu. Ukua mbele yetu kutangulia kutunyanyanza, hiyo sio mzuri. Na hakika maisha imekuwa ngumu. Rais Ruto alikuja na project yenye ingeajiri vijana wengi. Sasa inamaanisha hawa vijana wote watapoteza kazi. Na ni haki ya hawa vijana na ni haki ya Wakenya kupata nyumba ya bei rahisi. Naomba serikali tena warudishe kesi kotini, waende wa appeal ili tupate haki kama Wakenya. Mimi nimefurahia vile imetupiliwa bali kwa sababu inatufinya. Na at the same time hatutaki hiyo kuwa tunakatwa pesa kwa sababu wengine wetu tumejenga tumechukua malon, tumejenga nyumba, so hakuna haja ya kufozua ununue nyumba ingine.